Jina ni Dano Wina Luar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Mimi ni mtu wa ODM. Mimi si mtu wa UDA. Lakini ukweli lazima ibaki ukweli. Tuliona Rigathi Gachagua akiingililia kina Oscar Sudi, akitumia matamshi mabaya, matamshi ambayo kuwa Deputy President hafai kutumia kwa wabunge ambao wanamuunga mkono. Sisi tunavyojua kina Oscar Sudi ambao ni wabunge kutoka Rift Valley, hakuna siku washai kumgeuka Rigathi Gachagua, ama hakuna siku washawahi kuongea matamshi mabaya kuhusu Rigathi Gachagua. Kivipi leo Rigathi Gachagua anaenda Rift Valley anaongea mabaya kuhusu Oscar Sudi? Rigathi Gachagua, heshimu wanasiasa ama wabunge ambao kuwa wamechaguliwa na wananchi. Si wewe uliwachagua, haukuchagua Oscar Sudi. Oscar Sudi ni kiongozi ambao kuwa ana maendeleo. Amepiga tamu mbili kwa fujo. Hivi unampaka matope? Unataka akulambe matako? Rigathi Gachagua, heshimu Oscar Sudi, maendeleo na hizo miradi na michango. Harambee, Oscar Sudi anaenda kwa harambee, anatoa milioni tatu. Unaongea mbaya kuhusu Oscar Sudi. Wewe ulikuwa dio, kazi yako ilikuwa ni kuiba mali ya wananchi. Moya anatoa mahindi pelekwe Turkana, unaiba lori zinaenda kwako nyumbani. Rigathi Gachagua, leo unaongea mbaya kuhusu Oscar Sudi, alafu unasema eti wabunge wasiongee siasa nje ya eneo bunge yao. Wewe mbona uongee siasa hapo? Unapoongea unaongea kwa Oscar Sudi, huongei kwako. Jisikize kabla uongee, Rigathi Gachagua. Achana na Oscar Sudi. Oscar Sudi alipigiwa kura nyingi sana, kura safi bila kuiba. Rigathi Gachagua, learn from your elders. Learn kutoka kwa Ruto. Ruto alipokuwa Deputy President alikuwa vipi? Sisi tunashangaa wewe kama Deputy President unaongea na yale mambo unaongea ni mambo ambayo hayana msingi. Jifundishe kunyamaza kama vile Deputy President wa Uganda. Nani anajua Deputy President wa Uganda? Hakuna. Sababu huwa amenyamaza, anatii rais. Tunakwambia hivi, Rigathi Gachagua, ukiendelea kuingililia Oscar Sudi, ukiendelea usiponyamazisha mdomo wako, William Samoei Ruto atakufinya. Utafinywa makende, my friend. Biashara yako na William Samoei Ruto iliisha, Rigathi Gachagua, baada ya election. Kama mkuandikishana mkataba, hiyo ni story iliisha. Ungeandikiana na yeye MOU. Sasa hii tunaona deputy nani rais anatembea na opposition. Gladys Wanga yuko hapo, Opiyo Wandayi yuko hapo, walienda ng'ambo. Wewe uliachwa hapa umwage chang'aa. Kazi ya kumwaga chang'aa ni kazi ya chief, si kazi ya Deputy President. Jiangalie, Rigathi Gachagua, jiangalie. Achana na viongozi wafanye kazi, achana na Oscar Sudi afanye kazi. Oscar Sudi anafanya kazi, maendeleo kila kuchao. Acha kuingilia Oscar Sudi. Hakuna siku Oscar Sudi amekuja kwenye jukwaa anaongea matope. Wewe ni Deputy President unaongea matope, hauna maendeleo. Watu wanasombwa na maji Nairobi, haujafika, hauja respond. Kazi yako ni kungojea rais ametoka, unaenda unapiga siasa duni nini Rift Valley. Rigathi Gachagua, acha siasa duni,
Acha siasa ya peni mbili. Achana na viongozi wa Rift Valley. Wewe pambana na Central. Mwaga Changa umepokonya mpaka chief kazi yake. Mwaga Changa naona pia leo umeingililia mambo ya Mogoka na Miraa. Unataka kujipendekeza kwa Wameru. Hizo ni vitu za kina Kindiki huku. Wewe unganisha wa Kenya. Unganisha wa Kenya. Saidia rais kazi. Rigathi Gachagua. Acha siasa ambazo hazina msingi, hazina mbele, hazina nyuma. Hauna siasa. Ukipanda kwenye jukwaa Raila Amolo Odinga. Ukipanda kwenye jukwaa Raila Amolo Odinga. Hauna ajenda siku hizi. Ajenda ziliisha. Ajenda ziliisha. Ukienda Rift Valley, Raila Amolo Odinga. Ukienda Mombasa, Raila Amolo Odinga. My friend, fanyia wa Kenya kazi. Ulichaguliwa kama deputy president, fanyia wa Kenya kazi. Kuna swali ndugu yangu. Naam. Nasikiza ukisema kwamba mheshimiwa Rigathi Gachagua amwache Oscar Sudi afanye kazi. Afanye kazi yake na pia ukajaribu kutaja maneno ambayo utataja. Umesema kwamba pengine huenda kafinywa na William Samoei Arap Ruto. Unadhibitisha kwamba kwa sasa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kana kwamba wapatani au vipi? Saa hii ninavyoongea Rigathi Gachagua anasubiri William Ruto aondoke kwenye nchi. Hata kama nkumpendua angeshampendua ni uwezo ana. Lakini ana ile kiu ama moto ya kukelia ile kiti. Muda wake bado. Ukifananisha Rigathi Gachagua na Oscar Sudi, kina Oscar Sudi ndo alisimama na William Samoei Ruto. Mpaka sahi William Ruto amekuwa mtu ambaye amekuwa sahi kama rais. Rigathi Gachagua hakuna kitu amesaidia William Ruto. In fact, Rigathi Gachagua anakelia position ya Kindiki. Kindiki ndiye angekuwa pale. William Samoei Ruto anajuta kuchukua Rigathi Gachagua kama nini wake, kama deputy. Sahi Rigathi Gachagua yafaa aunganishe Wakenya. Yeye anatenganisha Wakenya. Ni kitu jambo ambao kuwa haifai kwa kiongozi kama deputy president awe anatamka eti hii serikali ni ya shareholders. Kama hukuwekeza hapa hautapata. Na Kenya ni ya Wakenya wote. Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Alipeleka maendeleo Nyanza. Alipeleka maendeleo Pwani. Hii dogo kundu sahii ni Uhuru Kenyatta alianzisha. Alipeleka hapa Nairobi expressway maendeleo kila sehemu. Dams, alieka. Lakini Rigathi Gachagua anasema maendeleo yote iende Central. Na ndio hawapati. Ukimalizia, ningependa kujua kwamba ukimwona Oscar Sudi na nafasi yake katika hii serikali ni ipi? Kwa sababu wengine wanasema kwamba pengine yeye ni total man kama katika zile enzi ya 1990s tulivyomuona Patrol Man Biwott. Ukiona sasa, je, unaweza mlinganisha Oscar Sudi na Biwott na nafasi yake ni ipi katika hii serikali? Oscar Sudi kwenye hii serikali nafasi yake ni kubwa sana, atakushinda ya Rigathi. Ni kubwa. Oscar Sudi ndio watu ambao wakiambia Ruto leo usifanye hii hafanyi. Akiambia Ruto fanya hii leo anafanya. Oscar Sudi ni mtu ambaye akiambia William Samoei Ruto futa ujamaa kazi, anafutwa, anaenda nyumbani. Hao ndio watu wameshikilia William Samoei Ruto tangu Ruto ni waziri wa agriculture mpaka sasa amekuwa deputy. Kina Rigathi Gachagua wamekuja jana. Kina Oscar Sudi ndio mastermind wa UDA mpaka UDA ikatambulika. Rigathi Gachagua wamekuja kudandia. Yeah, uwezi linganisha Oscar Sudi na Rigathi Gachagua. Hizo ni vitu viwili tofauti. Oscar Sudi anapiga national politics. Rigathi Gachagua anapiga politics ya Central peke yake, ya kumwaga changa na kuiba mbuzi na kondoo za Uhuru Kenyatta. Deputy President unaiba. Unaiba. Vijana wakikupinga unasema au ni mungiki. Vijana wakikupinga ndio hii ni vikundi haramu. Hiyo si siasa. Hizo ni siasa ambazo kuwa zimepitwa na wakati kabisa. Naam.